Kijana kutoka Konde Music Worldwide hapa na mzungumzia Ibraah, siku kadhaa zilizopita aliweza kutuambia kwamba anakuja na track yake mpya, na leo hii September 11 akaweza kutufahamisha kwamba track yake mpya hii itakuwa inaitwa Hapa na producer ni Hunter, kwa mujibu wa cover ambayo akaweza kuiposti siku nzima ya leo kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii na kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Konde Music Worldwide. Hapa nazungumzia Konde Gang imeweza kuposti pia video ikimuonesha msanii Ibraah akiwa na shoot ngoma yake hiyo ya Hapa, na zile shamra shamra za vile ambavyo alivyokuwa akishoot video yake hiyo ya track ya Hapa, na kwa mbali alikuwa akisikika track yake hiyo ya Hapa the way vile ambavyo ina sound. Kama ule miss kuiona hiyo, hebu pata nafasi ya kuweza kuiangalia hapa. Yo yo, what's good everybody, it's for everybody. It's a long time guys, I miss you guys. Get ready. Yo yo, what's good everybody, it's for everybody. It's a long time guys, I miss you guys. Get ready. So Ibraah na harakati zake za kimusic ndo zipo hivyo, na soon anakuja na track yake ya Hapa ambayo kaweza kutuambia tarehe 15 ataweza kuidrop, juice cut aliweza kutuambia hivyo. So the way vile ambavyo umeweza kuisikia hapo na maoni gani, hebu tufahamishe kwa upande wa comment, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk hapa hapa. Mimi naitwa Ludo. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia account yetu ya Instagram MiniTalkTZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk. Just do it.